Esther chapter number 2 from verse 5, the Bible says, now there was a Jew in Susa, the capital, whose name was Mordecai, the son of Jair, son of Shimei, son of Kish, a Benjamite, who had been carried away from Jerusalem among the captives, carried away with Jeconiah, king of Judah, whom Nebuchadnezzar, king of Babylon, had carried away. Agiwi hadaza, not go Esther, Jeptamne tupio, ag kwanda yin. Amune, kima wotinye kwanda, agame, agi chepto, negitinye yitota nemye, ag toge negararan, ag yekin gome kwanda yin, agame yin, kona mwote kai, kwe chepta yin. And the maiden pleased him and won his favor, and he quickly provided her with her ointment and a portion of food, and with 7 chosen maids from the king's palace, and advanced her and her maids to the best place in the harem. Angalole kim noteta tae. Nasukumzia uwezo ya mahubi. Amache inangumyeka le. Nataka ukashike maneno haya. Na tofauti ya mwenye anaomba, na tofauti ya mwenye haombi. Mite jine enso inde anginene na masawa. Na tofauti ya Kristo aliyeokoka tu na hana maombi. Mite chine tena de bigisi ka umatiro sa tofauti ya Mkristo aliyeokoka na ana maombi agenda de bigisi ka umatiro sa binti alikuwa na anaomba la kwa nguviso ina alikuwa amejifunza kuomba tangu baba yake na mama yake alipomwacha kiapo na kio basa kwa ngende bosi alikuwa amejifunza kuomba kutoka utotoni mwake kiso ile na tembo bila yaonekana kila mara alikuwa akipiga magoti mbele za Mungu akimwambia Mungu nisaidie. Hata baba na kikuti nyendata mbori. Akimwambia Mungu nitazame maana jina mama wana baba. Kero na mumba tinyega amenda kwa. Akimwongeleza Mungu kwamba nisaidie na unipiganie. Tawarosa alibelishe wa. Tazama maombi ya huyu mtoto akaanza kugeusha mambo. Kiwal saeza la kwa nitumu. Tango la kwanza. Netai. Maombi yake aliposikika kule juu mbinguni. Kingo kaza saa nyingine ngisa. Biblia ikatuambia kwamba Mungu akajibu huyu Esta akaoleka na mfalme. Kwa wanogo wana Esta huo tuni la historia. Na akaoleka na mfalme kwa njia gani? Hapo tunaona na historia. Baada mfalme angepangwa kuoa Esta kutoka kwenye makumbini ijerusa aje. Bado unaketi kwenye kiti cha ufalme. Akaidi amri ya mfalme kuisha mtu. Tarehe nne cha ama sika imani, maana tunahitaji miujiza wa haraka na mkaya nenda Mungu yeni kwa mujina. Haleluya. Haraka chok chine pata kutendeka kama ni kutembea utembea kwa kitinyera kwa kosa tunafunguliwa.
nyoro nyasuti kipo. Aleluya. Watu wenu watangani. Watu wenu watanga. Mordekai akafahamu kwamba yule hata sio mtoto tu bali ni muombe. Kimu yapo Mordekai na mala kwetu chesa kwa sababu akamwambia akamwambia wali walinzi wa mfalme kwamba enene mkaambie Esther. Jina jiga yule yenda mkuu yeta mlobo mwa. Asimame pamoja naji wakati huu. Kwa tongo mbona tena. Azione hata na yeye atafanya. Kama mtu mwingine utakufa kweli. Kime lakini hata na yeye. Amenene mbona. Haleluya. Hata lipo sikia ujumbe. Kingo kaza kama leo nimeenda kuambia kwa. Kama leo atakutana ujumbe haraka haraka. Kwa hiyo ujumbe. Endeni mkamwambie Mordekai. Usiwache Mordekai. Nikutaka ufanye maombi na kufunga. Kama mimi nitafunga na watoto wajakazi mahali hapa. Hapo tena arutika akiwaita. Nitaomba kutafuta uso wa Bwana. Asaya chini tokea. Liwe liwalo ninajua Mungu atakutosea wewe. Watu wote wanaangalia. Hebu bi juu kwa kukonja maarifa. Hapo matendo na he. Wanaangalia kile lakini hawaoni. Hapo mageni. Wanasikia pase lakini hawaelewi. Hapo mabase. Katango mierae. Nisikilize vema leo. Tamani tamine boke tangi rukuke. Uke wakati wa kwa na tamani na bali ajendo mimi yeta jo. Uke wakati wa kutafuta haya. Tamani na bali ndengo hiyo ni kama wewe. Uke wakati wa kuchinja. Ajendo ni Jehova ndio. Ili tukutane na Mungu aishi mwenye katika china wa Yesu. Ndio waende kuondoka kule. Mama ndo mnyanguoni. Bila kufunga na kuomba. Baba kwa misa aite na. Ndio waende kubarikiwa. Mimi wewe bila kufunga na kuomba. Kwa misa aite kwa mtoto wako. Isaiah chapter number 62. Mama ndio atakwambia mwanzo au mwanzo. Ambao mungu au Yerusalemu. Hapo ipamandai manda yeye. Bouga alune. Hapo manda yetu nini? Boudai ndani. For Zion's sake, I will not keep silent. And for Jerusalem's sake, I will not rest. Until our vindication goes forth as brightness and our salvation as a burning torch. Kuana takwa nasema kuhusu mlima wa Zion. Ile nilikufundisha. Kimo kwa malale tumeta afsayo nikia. Bali alikuwa kinena kuhudu watu waliyo kombolewa. Kwa baateki malale na kukwa bichiki nitia. Amote na Kristo Yesu mahali yako. Amo Kristo Yesu. Wana atibiwe. Amen. Mungu akasema. Kwa majongo kwa. Sita jamani. Masise. Wana atibiwe. Amen. Masise akuma unyi akuma inye. I will not keep quiet or be silent. Kwa tana ye kabisa kwa wame ule kwa ana kenda bi. Fanya baraka itirike ndani ya moyo wako. Kama ndio mambo ya maduti au wenye Mungu anasema acha lala acha kuzunguka ndani yako kiumbe yako wakati mmoja unapanguza macho. Wala mambo yanoni Jehova au wenye Mungu anasimama kwa ajili ya tuli ya gari ile kitu wenye ndio kila wakati unapolilia kwa Jehova wala kiza mambo mmoja kwa wenye anasema kitu na maana kwa tuli yenyewe taita ukisema nani anachukua na tikarge kutukuke uende huko pakini tunapitia kwa nini anafanya kwa hivyo kwa nini tunafurahi kama uende ana kama maliota